Karibu nikukaribishe tena katika capsule ya leo. Leo ni episode hii ya 33 ya Big Boss. Tunaweza kuona upande mkubwa kabisa kwa Akanik ambaye ameweza kuchukua nafasi kubwa sana katika episode hii. Majaribu makubwa sana amemkuta Kanik, lakini pia imeweza kuwa ni episode kubwa kwa upande wake, kwa sababu Kanik amekuwa ni mtu ambaye amepitia wakati mgumu sana katika episode hii, akiweza kumpoteza dada yake Maina kwa kuweza kumezwa na nyoka. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba utajiri wake umekuwa ni wa kusuasua, lakini pia umekuwa ni wa mashaka sana, kwa sababu kila anachokifanya Kanik ameweza kumpoteza mama yake mzazi, lakini pia ameweza kumpoteza Maina, lakini ameweza kumpoteza maana yake mkewe ambaye ameweza kuondoka. Tukiendelea katika hii episode, tunaweza kuona joka lilivyoweza kumeza, na hivyo lilisema hakuna kitu ambacho kitakachofanya kuingia ndani ya kile chumba na kikashindwa kushughulikiwa ipasavyo. Hivyo tunaweza kumuona Kaniki alifuata kisu, lakini pia joka lilimwambia, endapo tufanya hivyo nitakumaridha na wewe, hivyo naomba ukae kutulia. Hakuna aliyewahi kuingia ndani ya chumba na katoka. Lakini pia tunaona Kaniki alitoka hapo na kwenda kule kwa mkuu wao ambaye aliweza kumpatia utajele. Tunaweza kumuona Bala ambaye ameweza kuwa ni mkuu wao katika episodi hii. Tunaweza kumuona aliweza kuenda, lakini pia Kaniki alikuwa akilalamika na kudai aweze kutoka kwenye chama, lakini pia mkuu aliweza kusema tayari amekwisha ingia ndani ya chama, hakuna kuweza kutoka, lakini pia endapo atafanya hivyo hata uhai anaweza kupoteza, hivyo hana namna, inabidi akubaliane na kila hali. Na mkuu alikuwa kicheka sana akisema kwamba wewe Kaniki, si ndio wewe uliyekuwa unataka utajiri tena wa haraka, unataka majumba na magari, sasa pambana na hali yako, hakuna namna. Katika episodi hii tunaweza kuangalia Kanik kwa upande huu kwamba endapo sasa Kanik atapoteza kila kitu, amepoteza mkewe ambaye mkewe ameweza kuondoka, lakini pia hajui, lakini pia amempoteza mama yake, lakini pia amempoteza mdogo wake Maina. Tunaweza kuona kwa Kanik pengine ukawa ni mwisho mbaya kwake, kwa sababu ya kukosa kile ambacho alikuwa anakitafuta, kwa sababu furaha imekosekana baada ya kupata mara. Tunaweza kuona Kanik hata hapa atapata wakati mgumu sana pindi ambapo atasikia hata mkewe ameondoka na hata rudi tena pale nyumbani kufuata maneno ya mama yake mdogo. Tunaweza kuangalia Kanik episodi hii imeweza kumchukua, lakini pia amekuwa ni mtu ambaye anapitia wakati mgumu, analia, anaumia, kwa anajutia kila alichokifanya. Hivyo alikuwa anaomba hata atoke, lakini pia kimeshindikana. Hivyo maswali mengi sana yanamjia katika episodi hii na kushindwa kuelewa kwamba atafanya nini. Episodi hii inakuwa moto katika upande huo, lakini pia tunaona hata aliporudi nyumbani tayari kuisha kilikuwa kimeshatokea, hana namna. Kanik alikuwa akijiuliza maswali mengi sana na akilia na akihuzunika kwa kila ambacho amekifanya, kwa kila ambacho alikifanya, na Matula anamlaumu kwa sababu Matula ndo aliyeteleza. Na hata hapa tunaona sijui zilikuwa tu ni ngekewa, kwa sababu alikuwa ameshapagawa. Tunaweza kuona hata nafsi ya mama yake iliweza kumfuata na kumuonya na kumwambia, ni kwa nini uliamua hivyo, kwa nini uliamua kupata mali ambazo sio za kihalali. Tunaona Kaniki upande huu kuwa endapo atafanya hivi, lakini pia Kaniki kimtazamia, tunaona ataenda kuchanganyikiwa kabisa, kwa sababu episodi hii imetuacha na maswali mengi sana. Lakini pia episodi ya 34 itakuwa na maswali mengi, na hata hapo tunaona alikuwa akiomba msamaha akijua ni mama pengine amerudi na hata badilika, lakini pia hakuwa mama. Tunaweza kuona aliweza kutoweka tena, walikuwa wawili. Tunaweza kuona nafsi inaanza kumtesa na kumuumiza. Endelea kukaa nami tukiendelea katika episodi hii. Tukiangaza upande mwingine ni upande huu wa Clam Vivo ambaye tunamuona ametoka huko Ulaya baada ya kukamilishiwa masharti na
amebadilishiwa masharti. Tunamuona Mkango Bey, mzee wa Ash, tunaona na fly baada ya kumwona swaiba wake amerudi salama. Lakini pia kama tunakumbuka, yeye ndo aliweza kumshauri kwenda huko Ulaya, japokuwa mkuu alikataa. Hivyo tunaweza kuona hata hapa aliweza kumuuliza, lakini pia Clamvevo alisema amebadilishiwa masharti na yeye amekuwa maraya, maana yake ani mchafu wadhna. Tunaweza kuona sasa ama dada, tunaweza kuona wakae mbali kwa sababu Clamvevo amebadilishiwa masharti. Lakini pia Mkango Bey alifly kwa sababu aliweza kumwambia na kile kilimtiki. Lakini pia hata Clam alimshukuru sana Mkango, endapo asingefanya hivyo pengine angekuwa kwenye hali mbaya sana, kwa sababu sharti ambalo lilimfanya yeye aende Ulaya ni kulala na mama yake mzazi. Tunaweza kuona upande huu umetulia kwa design hiyo. Tukija katika episodi hii, lakini pia tutafunga na upande mwingine, ni upande wa mama mchungaji na Mkango Bey. Tunaweza kuona mama mchungaji amekaa kwa muda kwa Mkango, lakini pia hapati chochote kuhusiana na chama. Tunaona ameshakuwa mkali. Itakuwa kuwaje katika episodi inayokuja? Usisahau kusubscribe na kutani on notification. Asante.